Tunapatikana kwa sasa kwenye uwanja wa ofisi wa meya wa mji wa Butembo, mahali kazi zinaendelea, lakini kwa upande mwingine kikao kinachokuwa kila siku ya Jumatatu akikufika. Hata machifu wa makata wadogo ndio walifika. Kama unavyoona ni maofisa tukiwa hapa kwenye uwanja yanafungwa, lakini wengine wanafanya kazi zao. Meya makamu aliwasili hapa ofisini na akarudi. Hakuzungumza hata kidogo na wapasha habari waliomngoja hapa ofisini. Ila kazi haziko hapa katika mji wa Butembo. Haya yote ni sababu vijana wa Lucha na hata mapadri waliomba raia wa Butembo, Beni na Lubero kubaki nyumbani kulia pamoja na wale wanaopoteza maisha katika wilaya ya Beni. Nimezungumza na raia katika mji wa Butembo wanaoomba vikosi vya Umoja wa Mataifa kuondoka DRC sababu hauone kazi yao katika DRC na katika jimbo la Kivu. Ukosefu wa usalama unajiri katika wilaya ya Beni. Tunaona uchungu sana na tunateseka sana wakati tunapoona wanachinja watu, watakata watu sawa nyama, wanafananisha watu donge na nyani imekuwa na valere kushinda muda. Tunateseka sana tena sana. Na tunaomba nia yetu, tunaomba kwanza zaidi sana MONUSCO iende itoke katika nchi yetu ya Butembo Beni. Hatutaki MONUSCO kwa sababu kwenye ilifikia hapa hatuyakaona kazi ya MONUSCO. Kazi ya MONUSCO ni kushota huku mali, ni kuiba huku mali yetu. Anduka tunateseka sana. Sina na wakati ya kupiga hata ndazi yangu hapa. Sina amani ndani ya moyo wangu. Tunalalamika sana MONUSCO itoke iende, tunateseka sana. Lakini nini mnawaza nyinyi akina mama, MONUSCO wakitoka DRC hata jimbo letu la Kivu, nyinyi mnadhani usalama utarudi? Ndio, tuliishi mzuri sana, lakini wakati MONUSCO ulipoingia tulianja uchungu. Na ile uchungu tunaendelea kuteseka zaidi sana. Anduka MONUSCO kaenda tutangalia kama tena amani itarudia namna gani? Paske sisi wa population tumeteseka na tutajire kuangalia kama na sisi tunaingia mporo namna gani. Na tuko natenga sisi ba mama bangoe tu batuchunge, tuko na bapangilia hata kama tuko ba mama. Nina mshangao mkubwa sana kuona mambo kama hayo inapitikana katika inji kubwa kama RDC, inji ambayo inakuwa na mali mingi, tunakuwa na maskari mingi, magrupe de process zinakuwa mingi, lakini tunashangaa tunateseka kama nyama, tunawawa huko na huko, tunalia, tunakosa tukimbilie wapi. Wengi wamekuwa yatima, watoto wamebaki, wamama wamewawa, vijana kubakwa huko na huko. Tunalia, tunamshangao. Tumeona ya kwamba sisi peke tujaprendre a charge kwa hii mauaji ambayo yanapitiana katika nchi yetu ya Kongo. Sasa unaweza tuambia ni nani wanaofanya mauaji katika wilaya ya Beni? Hatuwe kama ni watu gani, watuambia ni wa defnalu. Tumekosa kama ni askari wa Kongo, tumekosa kama ni wa population, tumekosa kama ni nani antuka, na si peka hatuna mshimamo, tunakosa kama ni nani. Mauaji kila kitu hakiendi sawa. Na tunaona ya kwamba tunakosa ni kwa sisi raia ama ni kwa serikali. Na tumeamua ya kwamba tubadilishe. Hata kama ni serikali tuweke nyipya. Kama ni ya zamani lazima tutowe kabisa. Yaani MONUSCO lazima arudi. Maana tumechoshwa na kazi. Aliyokuja kufanya hajafanya kitu. Lakini tunakosa kama alikuja huko kuteka maji ya kwetu kwa kisima ama alikuja kufanya nini? Maana kazi yake hatujaona. Wakati unaona MONUSCO wao kwa upande wako unajikuta namna gani? Okay. Hata mimi asiri inanipaza paka nakosa hata roho yangu nitoe kifuani niweke wapi? Maana wale wametutosha kabisa. Na nitaji la ziada tu warudi. Kwa upande mwingine kanisa Katolika katika jimbo la Kivu wanaomba pia vikosi vya Umoja wa Mataifa kuondoka DRC. Ni kama padri huyu anayezungumza. Kwa kweli baba maaskofu waliona kama ni muhimu wakitekeleza hali ya ukosefu wa usalama unaoonekana katika eneo zetu hizi za huku kwetu, hasa katika jimbo la Kivu kubwa, na waliona kama wa baba zetu katika imani katika diosezi 6 wakutane na waangalie hali ya hewa,
ya ukosefu wa usalama katika eneo zote ambao wao wenyewe wanahudumia Wakristo na wote wanaokaa katika eneo yao. Ndio yani. Padri, kuna raia katika wilaya ya Beni wanaoomba majeshi la taifa Union MONUSCO watoke na warudi, sababu mauaji yamezidi eneo la Beni. Ninyi kama kanisa, kwa hiyo mnampokea ujumbe huo kivipi? Sisi kwanza, hata kama tunakuwa mapadre, lakini sisi pia ni raia wa nchi hii, ni nchi yetu sisi wenyewe, na ni ya muhimu sisi wenyewe tuwapatie watu namna ya kuweza kupokea hiyo jambo. Kwa kweli mauaji ambayo yametendeka Beni, na tukiona MONUSCO ipo pembeni, wamefanya miaka kadhaa, miaka kama 20 wako hapa kwetu, tunaona kama watu wamefika kiwango ya kukasirika. Inaomba watu wanaelewa kabisa, waelewe ya kwamba hiyo kukasirika kwao ni kitu ya kawaida. Alafu na sisi tunadhani ya kwamba kama wanatafuta MONUSCO iondoke, wao wenyewe kwanza wajitie, waangalie kazi wametenda. Watu wanachinjwa kama nyama, na hasa kitu kinachoshangaza ni ukimya. Hakuna hata MONUSCO amesema, kwa sababu walikuja kuleta amani katika nchi yetu, lakini hakuna chochote wanachokisema. Watu wanachinjwa kama kondoo, kama mbuzi, lakini hawasemi chochote. Kama raia imekasirika, basi wao wenyewe wajitie kwenye mezani na wachunguze watafanya nini, lakini raia ilisema waondoke. Wachambuzi wa siasa nao pia wanazungumza kwamba au naomba vikosi vya MONUSCO kubaki nchini DRC. Hatuwezi jiuliza ni nani anaua, lakini tunaweza kujiuliza sheria inasema nini mbele ya jambo kama hili. Na sheria ambayo tunapaswa taja hapa iko katiba yetu ya Kongo. Katiba yetu ya Kongo inasema kila mkongomani ana haki ya amani, ana haki ya security na ya amani. Kusema na droit ya paix et sécurité. Iko haki ya kila mkongomani. Ukiendelea kusoma ile katiba mwelelea, inasema ile haki inajiimpose kwa serikali yetu, kwa pouvoir public. Na ikisha sema inajiimpose kwa pouvoir public, na inasema na sisi kama ya citoyen inaomba tujiakite kwa obligation zetu. Ni kusema ukichunguza sana na ukikumbuka kitabu ya Jean-Jacques Rousseau ambaye alisema ku contrat social, kuna kuwa pale espèce ya contrat kati yetu na serikali. Ni kusema mbele ya mauaji ile tunasema ni nani anapaswa atukinge, atuchunge, atuprotege? Ni serikali. Na kwa leo tunaasiste watu wanasema wanaomba MONUSCO irudie, na wanasahau, kwa mtazamo wangu tunaona wanasahau ile contrat ambayo inatulie sisi na serikali. Ni serikali ambayo iko redevable, ambayo inatu devoir sécurité. Na wakati tunajiatake kwa MONUSCO, naona tunajitrompe de cible, parce que tunaatake mwenye tunasupose, puisque hatuyakuwa na mapreuve, mwenye tunasupose kuwa complice, mais tunaacha mwenye watu wanakonsidere selon plusieurs rapports mwenye kukonsidere kuwa auteur principal. Na c'est anormal, inakuwa illogique mtu kufata complice au lieu ufate mwenye iko konsidere kuwa auteur, puisque maraporo mingi zinasema kati ya jeshi letu selon maraporo mingi ni mule mnakuwa watu ambao wanakuwa auteur wa maviolation massive ya droit de l'homme. Ni kusema ya kufanya maatake contre MONUSCO, puisque pale quelque part ukichunguza sana utaona hata yule ambaye anaua ni yeye, tunaposha considérer kwa yeye ambaye yuko na manipuler opinion contre MONUSCO, puisque mwenye ana devoir sécurité iko gouvernement
mais haiko MONUSCO. MONUSCO ilikuwa na mandat kisha kuwa renforcé katika chapitre 7 ya charte ya ONU que MONUSCO iweze kufanya protection ya civil. Il est vrai leo tunajiuliza mais protection de civil iko inasignifie nini kwa MONUSCO? Mais ukichunguza sana hatuko en contrat avec la MONUSCO, tuko en contrat avec le gouvernement. Wewe unasema wanajitrombe kwa cible ni nani? Sijui kwa upande wako cible ni nani? Cible kwa upande wa mtazamo wangu ni yule ambao tuko naye a contrat social gisi niweza kuevoke nikisema watu mna warefere kwa kitabu ya Jean-Jacques Rousseau. Naomba watu wanasoma kitabu ya Jean-Jacques Rousseau itaonyesha gisi wasitoepo kwa ile ambayo tunaita contrat social vertical entre wasitoyen na serikali. Cible ni serikali puisque katiba inasema tuko na haki ya sécurité na paix. Na yule na so article nawaza 60 ya constitution nasema ile najiempose kwa serikali yetu. Donc wale cible ni serikali yetu, hapana MONUSCO. Ile tumejitrompe de cible. Nike kwenye MONUSCO iko mtazamo wangu nikianalize nikiisha jirefere kwa ile ambayo nilisoma kitabu ya Jean-Jacques Rousseau na katiba yetu ambayo niliona pacte social, contrat social iko ndani ya katiba yetu. Tunaona watu liko ndani ambao tunaita negation directe ya rushwa. Puisque usalama kukosa, watu kukufa manjia mbalimbali, kukosa kazi, kukua ndani ya pauvreté ya misère, iko juu ya rushwa. Na sisi tunasema inaomba société civile yote, watu wote, hata na kanisa, puisque kwa leo kanisa tunasema iko na role ya kujua ndani ya revolution. Bon, sisi kama UDPS chama yenye natawala parti presidentiel, sisi tunasema hivi, kuondoa wale watu haiko kusema kwa sababu jinsi unavyoondoa viazi ndani ya shamba, ni processus, ni polepole. Tuko tunaangalia hizi maneno iko naenda, wote wataondoka na wao wenyewe watajiondoa d'abord. Wao wenyewe watajiondoa, sio kusema kenao ifo tena tufanye hivi, tutembee kubalabala, tuunguze manyumba, tuharibishe Kabulembo, tufanye hivi. MONUSCO juko natusaidia. Kone vous trompe pas, MONUSCO iko natusaidia sana na MONUSCO kaenda na mimi naomba exile pale nitakuwa bizina na mimi hamia hata Uganda. Mimi unaogopa kabisa kama MONUSCO ikaenda. Mimi sema kabisa kweli na katika roho yako. Mimi unaogopa kwa kuwa MONUSCO isiende kwa sasa. Kitu naogopa ni moja. MONUSCO kaenda, gouvernement congolais haitakuwa mesure ya kujere besoin de l'État wa mpeni. Nini itafika sasa? Itafika inaweza kwa par exemple génocide, inaweza fika par exemple massacre, jinsi tu wanasema pale. Mais wakati MONUSCO iko pale, MONUSCO inazuia mambo mengi sana. Nikiwa mashariki mwa Kongo DRC, mimi ni mwana mpenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njoleo TV.